Hata sisi wanafunzi tunajua hatuwezi kupanda kwenda kidato kingine bila kuwa na mtihani, bila kuwa na majaribio. Maana yake ule mtihani unatuandaa kwenda viwango vingine. Kwa hiyo unapoona mashambulizi yanakuja sana katika maisha yako, lazima ujue kuna viwango vipi ambavyo Mungu ameviandaa viko mbele yako vinakuja. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope, kuna viwango vipi ambavyo Mungu ameviandaa viko mbele yako vinakuja. Na mpendwa katika Kristo, kila aliyebeba kitu cha Mungu ana upinzani mkubwa sababu ya kile alichokibeba. Ukijua ndani yako kuna kitu kikubwa umekibeba, utapunguza muda wa kuangalia tamthilia, utaongeza muda wa kusoma neno la Mungu. Utapunguza muda wa kufanya mambo mengine, utaongeza muda wa kuja kushinda kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, kwa ajili ya kulinda kile ambacho Mungu amekiweka kwako. Kuna watu kama mbegu ambao Mungu huwa anawaweka mahali. Ndio maana Paulo huyu pamoja na kulitesa kanisa la Mungu, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia ule mlango wa 1 mstari wa 14, Paulo anasema, maana Bwana ulinitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hakuna aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Kila aliyoko hapa yuko hapa kwa kusudi la Mungu. Ndani yake ana kusudi la Mungu. Mungu kabla ya kumuumba mtu huwa anaangalia duniani kuna nini kimepungua. Anapoona kuna huduma ya aina fulani imepungua, anaiweka ile huduma ndani yako kwanza, alafu ndipo anakuleta hapa duniani. Ndio maana kwenye Yeremia mlango wa 1 mstari wa 5, Yeremia anapotaka kukataa, Mungu anamwambia, kabla sijakuumba nalikujua wewe ni nabii. Ndio maana unaona mwanadamu wa kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 1 mstari wa 26 mpaka ule wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Maana yake kabla Adamu na Hawa hawajaja katika ulimwengu wa mwili, walishabarikiwa kwanza katika ulimwengu wa rohoni. Hii inatuonyesha hakuna anayekuja duniani hana cha kufanya. Kila aliyoko duniani ana kitu, yuko hapa kwa sababu ya kusudi la Mungu. Sasa katika maisha sisi tunawasikiliza watu wanasema nini zaidi juu ya maisha yetu. Ukiwasikiliza watu wanasema nini zaidi juu ya maisha yako, watakupeleka pabaya, kwa sababu anayejua wewe huko hapa kwa nini. Sauti ziende kwenye speaker alafu kila mmoja asikie. Lakini tukikutana na yule aliyetengeneza hii mic, anaweza kutuambia matumizi mengine ya hii mic ambayo hata sisi hatuyajui. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio aliyeitengeneza. Kwa hiyo Mungu aliyekuumba ndio anajua wewe kwa nini uko hapa. Kwa hiyo ukijua hivyo, utamfanya Mungu kuwa msemaji wa mwisho na sio watu wengine kuwa wasemaji wa mwisho wa maisha yako. Kwa sababu watu wanaweza kukuambia wewe uko hivi, lakini hawajui wewe kusudi lako la kuwepo kwako hapa duniani. Huyu Paulo ndiye aliyelitesa kanisa la Mungu, lakini ndani yake anasema Mungu aliniumba tangu tumboni mwa mama yangu. Maana yake alinijua mimi nitakuwa mtume, alinijua mimi nitakuwa mwalimu. Sio watu wanaojua, ni Mungu anayejua Paulo kwa nini upo duniani. Na wewe uko hapa. Kuna watu wako hapa walitakiwa kuwa watu wakubwa leo, lakini kwenye maisha yao wamewasikiliza watu zaidi wanasema nini kuliko kumsikiliza Mungu zaidi anasema nini. Ukiwasikiliza watu ni rahisi kukukatisha tamaa. Ukiwasikiliza watu zaidi wanasema nini juu ya maisha yako, ni rahisi kukuangusha. Geuka leo katika kuwasikiliza watu na anza kumsikiliza Mungu anayejua kwa nini uko hapa duniani. Utaona maisha yako yakiwa na faida. Haleluya, haleluya. Wanadamu wanaweza kukuambia kitu lakini sivyo ulivyo. Mungu ana jambo la wewe kuku hapa duniani. Ndio maana amekuacha leo uhai.